Justice Pipes hapa. Leo kama kawaida tuko kwenye kazi yetu za site, na leo hapa nataka nikuoneshe hii bafu yetu ndogo ambayo tulifanya installation ya bomba tangu hatua za kwanza, tumeweka tiles na sasa tumefikia hatua ya mwisho ya kufunga hizi ya sanitary, na hatua nyingine itakayofuata itakuwa ni ya kufanya testing ya maji. Kwa hiyo hapa hii unavyoona ni wash basin. Hii ni wash basin ndogo ambayo kulingana na ukubwa wa chumba chetu tumeona kwamba hii ingekuwa ni nzuri zaidi. Lakini pia sio hivyo tu kwamba beseni yetu si ni ya kisasa, kwa maana kwamba tofauti na zile beseni za kizamani kwamba zinakuwa na miguu inafika mpaka chini. Hizi ni ya kisasa kwa maana mguu wake ni mfupi, kwa hiyo hata kama unahitaji kufanya kupiga deki chini kufanya usafi, unafanya bila shida yoyote. Na hii hapa ni sehemu ya kuogea. Maana kwamba tumeweka hii step ambayo hapa tutataka tujitoweke sasa kioo ambacho kitatenganisha kati ya bafu na sehemu hapa ya kunawia. Kwa hiyo shower yetu imekuwa ya kuchimbia ukutani. Tumeshafanya installation ya ile mashine ndani. Baada ya tiles tunakuja kufunga hii trim, tunaita ni hii cap ya nje, na hii hapa ni telephone. Kwa hiyo sasa kwenye kuoga hapa wewe unakuwa unachagua. Kwa mfano hasa mara nyingi kwa wamama, wamama huwa hawapendi kuoga wakiwa wanalowesha nywele zao. Kwa hiyo unatumia tu hii hapa. Maana kwamba hii hapa unafanya twist, unafanya on maji yako. Kwa hiyo unachagua kama maji yanaweza kutoka hapa ukaoga bila shida yoyote. Lakini kama hutaki kutumia hii hasa kwa wababa, ndio unatumia hii tunaita shower head. Kwa hiyo una twist hapa, nitakuonesha vizuri ikiwa tukishaanza kufanya test ya maji. Lakini kwa sasa tunakuonesha tu kama ilivyo tu kwa sasa. Kwa hiyo una twist hapa, ukirudisha hivi yanatoka maji ya baridi. Ukirudisha hivi yanatoka maji ya moto peke yake. Kwa hiyo ukiweka hapa katikati ambayo unachanganya sasa kati ya maji baridi na maji moto. Kwa hiyo yanatoka maji ya uvuguvugu ambayo unaweza kuoga wewe bila shida yoyote. Kwa hiyo ukisha twist hapa kuna hii mashine. Kwa hiyo unakivuta juu maji yanaweza kutoka kwenye hii hapa, au kivuta ukinania ukiachia hivi maji yanatoka juu kwenye shower head. Kwa hiyo unaoga maji yanakuwa mazuri, unaoga bila shida yoyote. Kwa hiyo hapa ni kwa upande wa shower. Kwa hiyo nikuoneshe pia kwenye upande wa choo. Sasa nataka nikuoneshe aina ya choo tuliyoweka kwenye hii bafu yetu. Kwa hiyo kama unavyoona tulichimbia hapa sisi flash tank ukutani, tumefanya kazi ya tiles tayari. Kwa hiyo sasa hapa tumefanya finishing ya choo. Kwa hiyo kama unavyoona choo kiko namna hiyo, kiko vizuri kabisa, na pia design yetu ya choo ni ya kisasa. Kwa maana kwamba haifiki chini kabisa. Kwa hiyo kama unataka kufanya usafi hapa, unafanya usafi bila shida yote. Lakini pia uzuri wa hivi vyoo ni kwamba vinatumia nafasi. Kama una room ndogo ya choo, design hii ya choo inakufaa zaidi. Kwa hiyo hapo kama unaona hii ni shamba ambayo mtu akishamaliza kujisaidia hapo anatumia hapo kwa ajili ya kujisafisha. Lakini hii ni sehemu ni point ya kuwekea ile tissue, tunaita toilet paper. Kwa hiyo mtu akijisaidia anaweza akatumia hii hadi akatumia na maji. Sasa nimekuonesha hivi kabla hujafanya test ya maji. Kwa hiyo sasa nataka nikuoneshe tukishafanya connection ya maji, ili uone mzunguko wa maji unavyokuwa na shower zinavyotoa maji, wash basin inavyotoa maji, na pia tutakufresh choo. Kwa hiyo endelea kutufuatilia sana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia Justice Pipes Limited, lakini kwenye YouTube channel yetu tunatumia Justice Pipes Limited. Tusaidie kushare linki kwa watu wengine, lakini pia usiache kusubscribe, kwamba kama tunaposti kitu chochote wewe unakuwa wa kwanza kuona mifumo kazi zetu za plumbing tunavyofanya. Tunasema elimu haina mwisho. Sisi tunapatikana Kibaha Korogwe na Kibaha Picha ya Ndege. Lakini sio hivyo tu, tunafanya kazi Tanzania nzima. Unaweza kututafuta pia kwenye WhatsApp, tunatumia Airtel 0788 860 048. Karibu sana. Asante.